And this is G Radio. What's up, my people, and welcome. This is G Radio, number one TV show, and I'm your favorite host, Isaac Tabitha. Kimanja. And this is where we give you the dopest, the baddest, and the coolest show in the 254 called G Radio, right here on GBS TV station. Yes, so today we are having a super amazing show. We are also having super amazing conversation, and we are also having super amazing guests today in studio. So leo tutakuwa tukiongelelea kuhusu boy child. Mm-hmm. So you can keep the conversation coming in. Our SMS line number is 21144. And also you can get us on our Facebook pages, GBS TV Kenya. Remember, our YouTube channel also, GBS TV Kenya. Our Twitter handle, GBS TV Kenya. Kila mahali GBS TV Kenya. Na kama unataka kubonga nami, remember you can get on my Facebook pages, Isaac Tabitha. Suzi umonaje, leo na kushinda kudance. Iko nini? Leo na jaribu. I'm very sure takushinda for real. Wezi. Takushinda, si tutaona. For sure? Yeah. So, viewers, back at home, you're going to take a commercial break and listen to one song. And when you come back, we're going to tell you more about the guest and about the topic. So, don't touch the dial. And this is G Radio. And this is G Radio. Towards the end of 1994, Money Magazine published a story about the sharp rise in consumers shopping from home. That same year, 60 million consumers made $98 billion worth of purchase from home. And nearly all of it through phone orders prompted by mail, catalogs, and TV shopping channels. We as the GBS TV Home Shopping Fraternity, we are here to this. Home deco, fashion, foodstuff, and boxing. What you see is what you get. Everywhere,
GBS. Welcome back to G Radio. This is a show where we always talk about everything. So before we went for this short break, I told you guys that today we're going to be talking about Boy Child, and we're having super amazing guests today in studio. Wanaka vizuri. Sijui weekend yako imeanzaje, Suzi. Yangu imeanza fiti, unajua. Kidogo hivi nishamalizana na landlord, nishamalizana na manager kwa ofisi, nishamalizana na mama mboga, nishamlipa kila kitu. So nakwambia weekend inakuja. Anyway, viewers back at home, those who are joining us today, we are talking about Boy Child, unajua. Suzi amemwambia tuongelee kuhusu Boy Child kwa sababu kila kitu imekuwa tu ni mtoto wa msichana, hadi pampers. Sijaiona pampers ina advertise na mtoto kijana. Yote ni msichana, mafuta, kila kitu ni msichana. Itakuwaje? So if you want to join in our conversation, remember you can get us on our Facebook pages GBS TV Kenya or YouTube channel GBS TV Kenya, everywhere GBS TV Kenya. Na kama pia unataka kubonga na mimi, niko hapa tu, unaweza nipata kwa Facebook pages Isaac Tabitha. Sijui Suzi wewe unataka wakufuata wapi? Kama kawa mnipate pale Instagram at Suzi_Kimanja. DM lazima. Alafu wale wakutumia SMS back at home, remember tuko na SMS line, na SMS line 21144. And before we go on, wacha sasa watu wenye kwa nyumba wamenyamaza lakini. Na vile wanakaa fiti by the way. Wanakaa poa. Usiwadanganye. Waambie ukweli. Wewe ni bila watu wamengara. Anyway guys, karibuni sana ndani ya G Radio. Tunafurahi sana kuwa nanyi. Amazing guests ndani ya nyumba. Sijui tuanze leo, tuanze na ladies first. Wacha tuanze na jamaa hapa, the guy with the hood. You look like sijui unakuaga twins na wacha nisiwaambie ndio. Sio kuna tala na staki deni. Sasa watuambie, acha watu wajue jina ni nani. Naitwa Gigenjo Roge, my ex boyfriend Lupita. Eh, sawa. Na kama mimi si wa Murang'a bado tunakupomboza. Lakini mpate pale Gigenjo Roge tu. Wapi sasa? Kila mahali. Kila Twitter sana. Kuja kwanza Twitter. Pale alafu Instagram. Sasa lakini shida waweze kufuata boyfriend ya Lupita. Nani atajaribu kujoke na wewe? Ex-boyfriend. Ex. Unajua hakuna unga mzuri kama ex. Wachana hizi zingine. Anyway, wacha tusikie the lady in the house. Sijui. Okay. Unaonekana una furaha leo. Yeah. Mpwito. Unatuchekelea, ni sawa tu. Haya. Okay, mimi naenda kwa jina Midway Rimo. Yeah, and I'm happy to be here. Okay. Yeah. Instagram, Twitter. Okay. Oh, in kontina different. Maybe in my Facebook account is Midway Rimo, but Twitter it's Pinky Moha, and Instagram pia ni Moha. Hey, Pinky. Yeah. Wacha tusikie. Vindu fine. Mimi naitwa Joseph. So welcome kwa hapa. Nashukuru sana. Pia sisi tumefurahi sana. Yeah. Unajua kuna kitu moja yenye watu wanakoseanga. Majina zenye mtu anajitanga, inaweza kuwa Mungu anataka kuja kukubariki, lakini jina za unaitwa boyfriend ya Lupita, anaenda anambariki yeye mwenyewe, ex boyfriend. Na si wewe. Oh, Pinky Moha anatafuta mtu anaitwa hivi. Lakini sasa zingine ni master, zingine ni dreams. Unajua dreams gani zingine? Ukijita ex, the tongue is powerful. Ukijita ex. Nasema vijana mwache nini? So viewers back at home and welcome. So wacha nianze na Timothy ama aka ex boyfriend wa Lupita. Boy Child tunaonewa, ni ukweli ama ni uongo? Mimi hapo kuna historia kuficha, kuna story mob. Hapo tu hata nyinyi mnaona. Vitu mingi tu hapa ni zina watu madem. The girl is more exposed than the boy. So huyu kijana anacho aki grow up na society na culture. Unapata msichana ndio kila mahali. Sasa siku hizi yani msichana hatusemi ati ni vibaya. She's to be empowered, lakini this boy is suffering. There are so many things kijana anapitia but haizi funguka. Of which haizi kwa sababu kila the course word inakuanga kuwa mwanaume. Yeah. Mimi nakusupport kabisa. Najua watu wataanza kupinga. Werimo? Just thinking. I support him. Yaani kweli they are being neglected and now it's time and it's high chance sasa tuanze kwa support pia. We have been with the culture for a very long time but tunaona sasa but after tumeona culture they are good.
tumeanza sasa kusahau tena boy child. Mm-hmm. And the evidence is pia kwa in schools, mm-hmm. the high nini number ya dropout ni boy child. Mm-hmm. Yeah, true. Sindio. Mm-hmm. Eh, pia and then unaona hadi when you say that they are not supposed to cry in COVID, na pia malezi. Mm-hmm. As yeah, see as parents. Ah, pia yeye mzazi. Nitakuja kwa mzazi. Oh, ni mzazi mtarajiwa, si mwenda zake ama mnamo. Simesikia DJ Spring ameomba nani? DJ Spring utapigwa shoka, mimi nakuona. Excuse manzi. Lakini ina shida. Talking about venye pia malezi venye iko. Mm-hmm. Like kitambo mtoto alikuwa wa the community. Mm-hmm. Squeeze mtoto ni wa mamake na maid sana sana. Mm-hmm. Especially maid. Mm-hmm. So hawana ile ulezi bora, like ile ya kufunzwa adabu, ya kufunzwa venye wanafaa ku yeah, especially in Kikuyu. Mm-hmm. Yeah, in Kikuyu culture. Mm-hmm. Kitambo the boy walikuwa wanalewa vizuri sana wakiwa wamekaribia mababu zao. Mm-hmm. And they are being taught how to be a man by the time wamefika the age of the puberty nini, hapo wazazi wake wako karibu na yeye wanamfunza how to be a man, how to control a man. And there is this thing ya iko age yenye a boy child angefika now ndio apewe the johi. Mm-hmm. The johi, that means it's not it in Kikuyu, johi means togetherness. Mm-hmm. The time but that time when ye atenda apewe wakunywenie hiyo johi. Mm-hmm. That time huyu boy child ashapata ile asha yani ashakuwa mend. Nona. Mm-hmm. So nowadays hadi boy child atakuja watakunywa na babake pombe hapo, boy child atakunywa hata anini hajui na wapigane na mzazi wake hadi manzi. Exactly. Hajui ile mininya hii johi yenye anakunywa, what is the deal. Juu culture hawana kabisa, wanasema ni kulelewa digital but wanakuwa wanapotezwa, yani they are not being made well. So yes, so hii era, the era yenye tuko sahi ndio it is having a big effect. Yeah. On the boy child. Yeah. Yose, okay. Unafikiriaje unakaa kuwa na kitu tofauti na unajua Waswahili wasema kuwa ukiona mzee ametulia jua jambo. Sasa tukisikie jambo kutoka kwako. Yeah, yeah, for me, mm-hmm. I think the issue of boy child, mm-hmm. ni so serious sana in Kenya. Mm-hmm. Na all over the world. Mostly ukiangalia the issue ambayo our sister ameongelea. Mm-hmm. Issue ya relation between the parents. Mm-hmm. So ukiangalia the parents mostly wame neglect. Mm-hmm. sana kukuwa na ile relation na the boy child. Mm-hmm. So ukiangalia the girl child in terms ya relation sana with the parents iko juu sana, but for the boy child the relation is like kuwa neglected. Yeah. So unapata boy child ana grow out of this parental growth. So katika life yake anaishi akifikiria mimi sina hata ni kama sina maparo. Mm-hmm. Kind of. So ana grow up mtu wild, naweza kutumia jina wild. Mm-hmm. Even to so mimi kitu huwa nawari sana ni about the future. So if this person analelewa na njia, how will he be able to guide his grandchildren like this, hata watoto wake wenyewe. So hiyo ndio issue yenye mimi naweza kusema ni so big. Parents wame neglect watoto. Also tuko na issue ya assume. Kind unapata wazazi wana assume kind of watoto wao ni very strong, like boy child is very strong. So with this mentality wanasema anaweza kufanya kind of anything by himself. So wanatoa ile act ya kumu advise like this. So hiyo ndio mimi naona ni so serious in Kenya. Tukiweza ku fikiria about this itakuwa mzuri. Yeah. Okay, so talking about parents neglecting their responsibilities. Unapata like nowadays kuna so many single moms, ndio? Yeah. So kukiwa na single mom and then you have like boys, like let's say boys kawa we leave, what do you think the single moms are supposed to do? Because hapo wezi sema like the mom maybe ame neglect mtoto wake, because there's no dad there, or maybe
a man who is going like to act like a backup to this nini, to this boys. So what do you think? Okay, if there is no a dad, there is an uncle, there is a grandfather. Wacha waki maybe si akona wakiwa shule. Wakifunga shule awapeleke kwa uncle zao, awapeleke kwa their babu. Ukiwapeleka po nani uncle hatakosa wadi ya kuambia huyu mvrana. Yeah, babu especially babu hatakosa pia wadi ya kuambia. Na wewe. Kwa nini? Kwa manko na babu hapo na disagree na wewe. Why? Si wote. Na kuanga drama. Yeah, unajua tuseme for example kama mzazi ya kama mtoto ameelewa na single mother, unaona. Ukijana ukishampeleka kwa uncle yake, unajua kuna pia huko kuna vijana wengine. Tuseme mkorika moja ama ni wadogo kuliko. Huyo uncle atakuwa na time yako mingi sana kama ya mtoto wake. Akiteba. But so unajua anapelekwa like holidays, you know. Yeah. Just iko, like a holiday, not like ata kama a whole lifetime. Na hata kama ata concentrate sana na watoto wake, ana consider pia huyu it's my nephew. So pia atampe ile advice yenye anahitaji. Haizi mwachia tu hivyo. Yeah, iko ile impact atampatia pia. So I guess a single mom, they can go they can go to their grandfathers, their uncles, especially in Kikuyu. I don't know why wana negate sana because it's a culture. Kama you are a single mom and then tuseme your child anataka kuwa circumcised, unajua lazima atapita kwa the uncle. Kumaanisha akipita kuyu uncle, iko zile words atapewa zenye zitamsaidia. So mbona, but the issue is pia naona iskwe ni hapa maybe kwa circumcised ama puberty. The issue is venye analelewa pale chini juu when it comes maybe amelewa in a very abusive environment. And then ameachwa na mboch kame chapo nini, unaona saa ile effect ile mentality haita mu affect hapo, but by the time amekuwa mkubwa ndio unaona anaitwa kama violence, unaona ameripisha maybe kwa mtu fulani, ameripisha huku, unaona ameshikwa, then we start seeing the fruits of hizi zenye alikuwa anafanywa akiwa mtoto. So it's good tusiwa mend ati wakiwa washakuwa wakubwa. Wacha tuanzie wakiwa hapa chini kabisa. DJ Spring, ngoja kidogo, wacha tusikie DJ Spring, maoni yako ni gani? Kwa sababu mimi kusema ukweli mimi mtoto kwenda kukaa na uncle yake kuna ile difference, unaona, though ni mdogo ama mkubwa. Wajua mtoto akiwa karibu na mzazi wake ni very different na akiwa karibu na uncle yake na babu yake. Kuna wazuri, sikatai, lakini kuna wengine wanachukua advantage. Unaona, huyu amekuja lazima aende kuosha vyombo, huyu amekuja acha afanye kazi, huyu amekuja acha afanye kazi. Mimi hapo na disagree na nyinyi, lakini na disagree tu. Unajua sasa amesema story, unajua tunaongea story ya single mom hapa. So like if there's no dad, like hata akienda kama ka weekend kamoja tu hivi, aende tu like afunzwe the morals. Are you sure akienda nyumbani akienda kukaa na uncle yake hizo vitu atalala? Hiyo ndio shida yenyewe. There's so many uncles. Unaenda kwa uncle mwenye unaona you relate to. Haupeleki kwa tu uncle hivi. Lakini sasa unaona mimi ni watoto mimi ningekuwa mama. Sasa hapo hivyo. Baba, nimevaa skirt saa hii, nimekuwa mama. Haya, unajua sasa mimi ni single mom. Niko na huyo mtoto wangu, si ndio? Najua sasa si ni brother yangu, najua huyo anko yake mwenye anaenda vile anakaa. So siwezi peleka mtoto wangu kwa moto. So italingana, unaona? Yeah. The problem is not that. Unaona, wewe unajua huyo brother yako vizuri, si ndio? Lakini mwenye wako na yeye, tuseme for example wife. Unaona? Utapata mtu tofauti. Unaona, utapata yeye, tuseme for example umeniletea mtoto mimi kama uncle yake, si ndio? Ni example. Mtamleta. Sasa na bibi yangu hapa, unajua pia kuna wale mbele yako ni mzuri sana. Yeah. Anajifanya kweli anajipaka makeup vizuri kabisa. Lakini sasa ukishaondoka ule mtoto wakati unajua uncle ataacha kazi ati juu umekuja weekend ati mshinde na unaona ataenda. Unafika jioni unasikia oh kijana wa sister yako sijui nini papa unampiga, ona. Kuna wale uncles hawataki kufuatilia, hawataki kusikia the both two sides of the story. Yeah, wanasikia only one side. Unaona? For me I prefer tafadhali upelekee mzee wa kijiji. Kuna wazee wa kijiji. Afadhali umpeleke huko akae naye. Sijui unafikiriaje ex-boyfriend walipita. Ako stanky to throw into thoughts that it umetulia sana. Unajua like the basis is kama ni story ya culture anafunzwa. Like unajua ukimpeleka kwa uncle
unampeleka. It's better umpeleke kwa mse mwenye alifunza hata anko. Mm-hmm. So it's better tumpeleke kwa guka yako. Mm-hmm. Kwa sababu there, kwa sababu for example, akuwezi niambia guka yako atakutreat vibaya. Mm-hmm. There's yeah, no way. There's no way. Mm-hmm. Anko yako, yes. Mm-hmm. Anti yako, yes. But there's a fact that ukimpeleka kwa anko yako, he or she, oh, he will get a better understanding mm-hmm. of what is in the community. Mm-hmm. Yeah. Kwa sababu anko yako atakuambia tu kenye yali jua aki grow up. Kwa hivyo guka yako atakuambia kenye ili happen. Mm-hmm. Na atakupatia guidelines. Kwa sababu anko yako atakuwa hata afraid kukuambia. Because, mm-hmm. wezi niambia all of the uncles watakachini ya kuambie, ukisakamsaiziwa ufai kufanya hii, na hii, mm-hmm. na hii. Mm-hmm. Hivi ndo kuwenda. Mm-hmm. But yeah. your grandfather atakusho. Mm-hmm. Atakusho mse, unafau kunywe hii, unafau wachane na hii, na kuna vitu ufai kufanya. Mm-hmm. Juhu, so, kama ni anko anakupianga na example. An example. After mekuona tuna mchana, sasa unataka ndio sasa upitia hapo uwe saka msaizi ndio sasa uanze kuwafuata sasa vizuri. Yeah, okay. Yeah. Sasa hiviko hatu ukiambia mtu hivyo anaanza kufeel zinafani. Fanya hivyo nisifanye hivyo. Yeah, mtoto anabaki yeah. ina dilemma. Ina dilemma. But pia nani, pia yo, hata kama ni single mom. Mm-hmm. Sio single mom pia li grow up in that mm-hmm. kijiji. Mm-hmm. Si hata pia anaweza kufunza. Mm-hmm. But so yeah, like there's some things. Hivi, mm-hmm. I think for me, mm-hmm. kuna kitu tunaita fundamentals, mm-hmm. the basics. Mm-hmm. Hizi ni kitu very, very important. Sana sana, sijui kwa nini DJ amecheka. Ama mfikiria ni ile fundamental nyingine. Ama ni fundamental. Amefikiria ni fundamental. Anaweza kuwa mama, for example. So, I think basics mm-hmm. ni very, very important. Mm-hmm. Yeah. Like, unajua tukisema issue ya kupeleka. Tuseme kama mtoto kwa grandfather like this. Mm-hmm. Tuko na those grandfathers ambao unapata some are addictive to alcoholics mm-hmm. ata uncles ndio yeah. So according to the guidance ya mama mm-hmm. is very very important mm-hmm. according to the basics mm-hmm. ile guidance anapokea kutoka kwa mama yake mm-hmm. even though the mother is a single mother mm-hmm. according to how the mother atakuwa na anamuelekeza mm-hmm. is very important. So haitalingana kama atameet grandfather because anaweza kukua hata grandfather yuko mm-hmm. yule tunamtegemea mm-hmm. also hata anko yake is very miserable mm-hmm. ndio yeah. analewa like this. So kama ni huyu mtu ataenda kwake apokee mafunzo mm-hmm. what kind of mentality huyu mm-hmm. mtu atakuwa nayo si ndio yeah. So mimi naweza kusema hivi also the parents like for the boy child like for the mothers mm-hmm. according to how atam guide is very very important. Ndio mm-hmm. mafunzo ambayo mtoto ataishi nayo all his life. Atakuwa anajua this is how my mother taught me mm-hmm. this is how she should live mm-hmm. even though atakupatana grandfather mm-hmm. even anaweza kukua important kwa society ku guide others. Yeah sure. Yeah. So there's so many mimi na support. Uh-huh. Unaona ukiwa na single mother mm-hmm. si lazima kupeleke sijui mm. kwa anko sijui kwa guka nini yeye mwenyewe amepitia life anajua yeah. But you... hata before akupade sikulikuwa na mwanaume na alikuwa naye sio anajua venye wanaume venye wanakaa yeah, yeah. So mimi pia mimi na prefer kama ni single mother yeye atakufunza mwenyewe sijui but unachokuwa na there's some things in ye moms hawajui yeah, so like exactly. the nini the boys mm-hmm. ama the guys they're supposed like to be taken somewhere mm. okay kuna guidance counseling mm. like stations mob do you think that also hizo zinaweza work in terms of maybe the yeah. single mom apeleke sa the boy hapo yeah guidance yeah there is a guidance counseling stations yeah even kasi guidance and counseling kuna my NGO that mm-hmm. deals with the issues with boy child kuna organization like the young men movement iko pia ya anaitwa Chambalala yeah. something of sort yeah something. In anaza hizo organizations zitasaidia because they are mm-hmm. fighting for peer for boy child wanataka pia boy child wasikike the way walikuwa pale juu it's high time pia wao yani sasa wakuje level with the girl child and also about nini it's even high time watu waache kuambia ati wanaume hawafai kulia yeah, sure. Yeah you are supposed to cry ngoni yeah. actually what they do they cry in village they don't like show it in public. No. Thank you. Even nilikuwa nataka kusema. Wacha nikwambie ukiwa mwanaume hauwezi lia mbele ya msichana. Huwezi lia. Sawa, lakini sometimes wadie basi. Wadie mbele ya msichana mbele ya mama everywhere because unaona hapa ndani unakuwa tu kujiambia
kuwa strong. Lakini mbona msilisimli at least tuone. If you fungia it, sisi kwetu itakuwa like you guys you're okay. Na hata mkilia mkiwa umejificha, tutajua nini nawasumbua. Mtadio umejificha and then mkuje hapa hivi umejikaza hapa. Tutajua nini nawasumbua and we want to help you. Ni ngumu sana. So kuje. Nini ko behind that kulia? That's what I'm driving to. Uh-huh. Na like mnalia kwa nini? Iko maybe mko isolated. Yeah. Maybe iko msiamewaumiza but hamwezi itoa. And hiyo yeah, sure. Kutotoa ndio itakuja ku affect afterwards. Mm-hmm. So mkisema pia mnakuwa neglected, angalieni pia nini what makes us being neglected? Nini what's that factor? Wacha nikwambie walimu. Let me tell you. For that mimi ndasema something small. You know when it comes to neglections, mm-hmm. Ndio. Yeah. Mm-hmm. Tunaweza kusema hivi because our sister here Wairimu anasema hivi, mm-hmm. We should cry, si ndio? Mm-hmm. Yeah. Even the girl child, mm-hmm. Who analia, mm-hmm. Si ndio? Yeah, mm-hmm. Na tunaweza kuona. Mm-hmm. Yeah. Exactly, just tunaonyesha. But problem ni hivi. Mm-hmm. For the boy child, analia zile vitu important. Unaona? Kwa sababu like this. Unajua unapata boy child like ana hustle, lack of employment, si ndio? Yeah. So unapata katika moyo wake akona this kind of heart. Ah, kwa kweli mimi niko na sijapata job like this. So unapata ni kitu very serious, si ndio? Mm-hmm. Like the girl child stay kusema stay kuiweka I kind of iseme tu but in reality naweza kusema si vitu serious. Mm-hmm. Like unapata a girl child anaweza kulia like ajapelekwa out, unaona? Mm-hmm. Si kitu kweli serious for the nation, si ndio? Ni ukweli, ni ukweli. Lakini mtu hajakula ameshinda like the whole day hajakula akonja, si ndio? Huu mse ana deserve kulia, unaona? Ameenda ameambiwa haiwezekani hata hakuna job hapa. Mm-hmm. So huu mtu in reality even though ana mostly anaweza kukazia. Mm-hmm. Because a man is a man. Mm-hmm. Si ndio? A man is a man. Simamia hapo, acha niwaambie Joseph, simamia. A man is a man. Yeah, a man is a man. Ngoja ati oh lazima atulie mbele ya wasichana. Sisi tuko na vitu muhimu za kulia. Hata a woman is a woman. Mwanaume. A man who said there so viewers before we go for a short break. So mimi nitawaambia kitu moja. Tuteteeni kijana tafadhali. Saizi mpaka ku kama ni pampers msichana ndiye yako hapo. Oh ifike ni mafuta ya kupika pia msichana yako hapo. Ifike ni mafuta ya kujipaka ni msichana. Ifike ni nguo ni msichana. Hakuna mahali utaona mwanaume ati mwanaume ni kidogo sana tu, ni kidogo sana upate maybe kwa mjengo wana advertise ama kuendesha nduthi. Utapata ni mwanaume, unaona? Lakini yeah, apart from that huwezi pata ni msichana. So viewers back at home, we are going to take a commercial break and listen to song, and when we come back we are going to know more about this. And this is GE Radio. Do you thirst for sporting action but you can't get it? Well, we got you covered. Your latest rugby scores? Join our prediction center for an in-depth review of the soccer matches. Local and international boxing bouts, breathtaking feature stories from our sports person, tennis, and much more. Sportsugu brings you the hottest debates from our analysts and fans. Are you really a sports fan? Then, don't forget to join the Sportsugu team every Monday only on GBS TV. Sportsugu, your home of sporting action. What's up my people and welcome back. This is G Radio and I'm telling you hapa ni pale tunaongeanga kila kitu, tunaweka kila kitu juu ya table nakwambia eh. Na leo tunaongelea boy child, naona mpaka Wairimu leo umeongelea boy child. No, boy child wanaumwa ni aje. Sasa sawa, leo nakwambia tuko na mpaka support ya sister ndani mimi hata sijui niseme aje. So lazima tu support. Viewers back at home if you want to join in our conversation ama uko na swali unataka kuuliza ama kwa wale ambao umepata size, remember you can get us on our Facebook page is GBS TV Kenya, our Twitter handle GBS TV Kenya, everywhere is just GBS TV Kenya. Na wale wa message Suzi unataka wa kutextaje kunipata ama kunitext kupate hata wa kutext unajua vizuri hata u receive text kunipata ni @suzi_kimanja, that's Instagram. Mm-hmm. Twitter niko pale @
Suzy Kimanja. Ni kama uko shua hiyo ni yako. Niko shua, ni vile, ni vile stakangi kusema sana, kwanza mtaftia followers. Oh, yes, sawa. So, wale wa SMS, I got you guys, I got you. Wale wenye, tuko wengi wa simu za SMS. Our SMS line is 21144. So, usifeel kama umekuwa squeeze that day, oh, sina bundle, sina nini. Yeah, zi. Kama SMS. Kuna text, utatupata pia tukua hapa. So, exactly. Guys. Mm. Wacha ni wapeleke na Rieng. Leo lazima tupeleke watu na Rieng. Sini wapeleka na Rieng. Unajua mwanaume saizi mali yako hata akipiga nduru ni very weird. Unaona? Tuseme for example, dem kama kitu atakumfanyikia kidogo tu hata kama ni kwa stage. Kila mtu bae nini. Mm-hmm. Saizi mwanaume. Yeah. Niambie kama ni wewe unaweza piga nduru hata kama ni kwa stage. Umeshiko tu hivi ume mali umeshiko hivi lakini eh. Tambua ni ya darani. Mbona msipige? Sasa inadepend na situation. Kama situation ni hard, piga nduru. Hakuna acha story at you fall at sijui homie ni mwanaume ndaonekana weak. Hapana, kwa sababu it's very funny unapata for example. Kwanza acha nisame tu by the boy child we are good towards our own vijana tuko sawa. Kwa sababu ukiwa tao uone gari ya mwanaume imeharibika. Utaona maboyo kuja kusaidia. Yeah. Ya demi kiharibika. Oh. Unazanga tu drama. Tiyo sinyole linyima red pale jana. Inakunga tu scandal. But for kama ni kijana, like, it's not unethical usilie. Yeah. Kwa sababu, if you don't cry, wacha na hii culture me kugrow ya pishati sijui usilie. Times are changing. Yeah. Kwa sababu, our grandfathers hawako na technology. Hawako na hizi emotions tunakuwa nazo squeezy. Wao walikuwa naambiwa, wadaikuwa. Aya, tunaenda kutafutia mtu ukuje. Sikuizi vijana tuko na breakups kama 50. Na ndo hapo unapata kijana anaenda anaanza kusoba. Okay, si kusoba but anaenda kutoa stress yake na machupa. Kwa sababu yeye anaona msichana amenikataa. Hiyo ndio nakuanga tu shida kwa sababu madem pia anaona ni fani. Atakutaka lakini hakuambii. Yeah, sure. Hapana, hiyo nakataa. Hakuambii. Hapana. Si wote. Anakupigisha pressure, unapata ulcers, alafu hapo sasa unaanza kwenda kujitolea hapo stress na mabia manini. Alafu dem baadaye anaanza kusema ukijana ana haya, ukijana sijui anakuangaje. Na for us mambo ya squeeze we are mandogi. We are trash. We are dogs. Sijui what. Na sasa hiyo maybe for us we just express ourselves tukakwambia venye sisi tunasikia. Yeah. Lakini kwa sababu umo na colored skin fulani na labda mimi nakaa 12 p.m. ah 12 a.m. sasa uwezi nitaka. It's obviously because for us it's not easy for us to come out to tell you how we feel. It's not that easy. But if ubedhe tukipata support na si wenyewe tuambiwe bedhe vijana mnafahamu fanya hii na hii kwa sababu for a girl yake ana shida hata akienda kwa budake amwambie mimi na daido atapewa. Yeah, sure. Atapewa. Yeah. Si kijana lazima tupitie kwa maadhi. Kwa makona. Tumwambie endo ambie mzae hivi na hivi inakuwa very hard hadi high school hata kama tunaambiwa ati sijui tunafaa tujitegemee tujitafutie boy utapatiwa punch kama pocket money. Alafu ambiwe tosha. Dem. Manzi na dem. Dem ataanza kusema huu nywele sijui period ikifika nafaa kukula hii. Drama mingi. So parents zangu zimevunjika. Bas. So parents themselves. Lakini acheni kutuingililia sana. Lakini ukweli it's true. It's true lakini. Thank you. Bas. But parents themselves pia problem kwa sababu pia mzae yeye mwenyewe how many fathers have sat their sons down? Akaanza kumongelesha story ya sex. Yeah. Akaanza kumongelesha story ya by the way mali umefika, sahii wasichana si hivi na hivi. Because it's very funny, mzae wako has everything you have, amepitia pale umepitia, but you have a good relationship with your mom. Yeah. It's very funny. Hata Biblia yenyewe imesema. Kwa sababu, hiyo bondi kwa ifai kuwa hivo. Kama mwanaume ndo anafaa kuambia, kwa sababu, for a girl utapata yeye akiwa na menstrual periods ataenda aseme asaidiwe kijana akiwe to dream sema utaambia nani utaambia uwezi it's normal normal but uwezi sema that's the issue uwezi sema kwa sababu si tumeambiwa kitu yote kikuapenia unafaa kuwa strong unafaa ukauke sasa nitakauka hadi wewe ndugu mimi I have before u support ama utoe point yake mimi niko na question tu what do you think inafanya mpaka saizi wanaume wanaingilia kuwa mashoga
Mimi naona ni society. Unaona society inapenda kujudge sana. Ukifanya hivi society isha judge. Ukifanya hivi isha judge. Sasa it's time pia kama boy child. Mwanze sasa msifikirie nikifanya hivi society itanijudge aje. Nikifanya hivi nitaambiwa aje. So ni wewe ufanye chenye unajua ni muhimu. Na kama uko na swali enda uulize for a, na ule mtu mko cruise na yeye na atakupa the right guidance, the right true. Yeah, wachana sasa na society. Sasa it's time we change our mindset, by the way. Hata kaa tumeambiwa mkauke, angalia nikikauka itani affect aje, nikikauka nitafanyikiwa na nini. Pia sasa so they should be open. They take that step. Na tuache kusikiza sana society pia sisi tu, unajua ukisikiza society utajisahau. Utakuwa ukifanya kitu kulingana na society, si kufanya kitu kulingana na wewe venye itakukuza. So pia boita sasa tusisikize sasa society tena, tuwasikize mahali tunataka kusaidiwa. Mwasikize. Pia mimi hapo I think nda agree na my two colleagues kwa sababu pia hiyo issue yenye tunasema about boy child truly ni issue very serious. Kama vile nilisema hapo mbeleni, kwa sababu ukiangalia boy child kwa society, issue yenye unauliza about how comes boy child anafika extend na kwa like shoga, is very serious sana sana, na ukienda kama coast region and pia hii maeneo ya hapa Nairobi, I think imeanza kukua pia, imeanza kuenda juu. So this issue is so serious tukiangalia kwa undani, na the main cause mimi naweza kusema ni negligence ya huyu boy child. Kwa sababu unapata society first inampeleka chini. Kind of ni virahisi sana upate boy child kama kuna kitu labda kama talent like this, si rahisi aende juu. Unaona, like ili aweze kukua kama star unapata amepitia so many challenges. Unaona, support ya parents wanamwambia sometimes ikitu simpoa, ikitu ni childish, kind of, sindio? Lakini dem ama girl child akisema something ni hapo hapo hapo, sindio? So unapata ni kitu pia na affect the boy child a lot, sindio? Kwa sababu unapata kama tuseme boy child anataka kukua na kufanya job kama ya Uber, sindio? Anasema mimi nataka nifanye hii biashara like this. Ni rahisi sana, ni vigumu sana unapata paro kumsupport. Anamwambia this is wezi like this. Utatumia edo vibaya lakini girl child akisema nataka kufanya something, ni rahisi sana wazazi kumsupport. So pia mimi naweza kusema hivi, ni vizuri pia to support the boy child in whatever thing, na nafurahia kwa sababu this time also the education hata ukiangalia sasa imechange. According pia wanaenda wakicome up na ile according to your talent, ni vizuri mtu asome that thing, sindio? So pia itatusaidia as boy child, tuta grow tukijua tunahitaji nini, tunataka nini, si kama hapo mbeleni unafosiwa even though kuna hii dream lakini inabidi ukanyangie chini sababu mzazi anasema hii haiwezekani. So what do you think the society is supposed to do? I think the society inafai support boy child sana. I come up na in terms ya kind of tuseme vitu kama sana sana mambo ya do. Like support. Inaweza kuwa si support ya do sana. Lakini pia support kama ya kumpea ile courage. Sana sana awe you can do it, sindio? Sababu ni rahisi sana upate girl child anaambia you can do it, hata anafurahia, sindio? Lakini ukipata ni boy child kwanza kuanguka tu exam ambao ni nini mungu una gani wewe sasa mshako itakaa mwanaume atafanyaje kitu kama hiyo ningenunua hila angalia ni kweli ungekuwa mandazi kugawana na daktari kwa hospitali ningenunua kikapu. So unapata mzazi akisema eri mtu angenua kikapu abebe nayo something. So boy child anakufa moyo, inabidi ameingia into drugs like this kujicomfort. But in reality is the negligence ambayo ameonyeshwa kwa society. DJ Spring, unafikiria society inafaa kufanya nini kuhusu history ya boy child? Mi ni as in wakuwa
ku advise unaona juu generation ya kitambo na saa hii ime change sana. Nilikuwa nataka nirudie kuhusu hapo hivyo kwa mashoga. Unapata wazazi wetu sometimes ndio wanafanya ngadi watu wengine wafanya hivyo. Juu akikuona na msichana anateta. Ukishinda home anateta. Anataka ukae wapi? Weke mimba wote. Ufanye nini? Unaona? So wanafaa change manze. Hata akikuona anakuambia na uchunge, unaona? Uchunge. Lakini pia maybe hata kukua shoga si alitaka. Maybe amelelewa boarding. And then boarding akapata wale you know hizo anafanya but akikuja home haumfuatili, haumfuatili chenye anafanya. Sasa unaona wazazi wa siku hizi wanafanya majob hata hawashughuliki na watoto. Hello, ulilipa school fees? Bas, wewe soma. Anarudi. Anapata mzazi mwingine. Unapata kuna mzazi mwingine hata ajui penye mtoto anasoma kani campus. Ati nini una shule? Anatimiwa. Hata kanyanga shule hata meeting yenyeje yenda. Hata ajui shule geti iko wapi manzee. Timo, what do you think? Mbona wanaume siku hizi saizi watoto wadogo wanaingilia, wanaanza kuwa na hizo tabia za kishogo wajuu? Vitu kama hizo hazikuwa kitambo, tuseme kwa Afrika, Afrika yenyewe tabia kama hizo hazikuwa, lakini sasa hizi zimekuwa nyingi na unapata mwanaume kwa mwanaume wanaoana pia. Apart from tuseme kuona kwa social media ama nini, unafikiria nini nafanya boy child anafika mpaka kwa hiyo point? Mimi kwangu kwanza kitu ndasema ni tuache ku kila kitu inafanyika tuache ku blame the western culture kwa sababu hiyo inakuanga excuse. Hadi sijui kijana amesaga wazungu. Kijana sijui amekuwa gay wazungu. Tuache tu kushinda tumesema hivyo kwa sababu kitu tunafanya sisi Africans we are good at running away from the problem. Who are to face hiyo kitu iko hapo. Kwa sababu as venye tume grow up tumefunzwa kuhusu the black and white. Hatujafunzwa the gray side. Kwa sababu sisi tunajua kitu yote ni mbaya ni black. Kitu yote ni mzuri ni white. Hii kitu kwa gray ni nini? Hatujuangi. So ukijana kikuwa gay, first of all, kitu nafaa, usianze kumcondemn. Ati umuambia, ati sijui. Mi si ati nasema na support, na si ati nasema na itikia. Nakata. But the thing is, huwezi ona kijana wako ame follow that suit. Alafu uanze kusema, uni shetani. Iyo ni nakonga issue. Ati sijui. Umerogwa. Exactly. Alafu unaanza kukompariwa. Unaona kijana wa nani? Ananga hizi tabia zako. Sasa, instead of you kujua mbona halifanya hivyo, unaanza kumcondemn ukimwambia mbona ungekuwa kama huyu, mbona ungefanya hivi. So the thing is, know the reason as to why, ni nini limleta hapo. Kwa sababu, as she said, true, boys, gays minaanzia tu high school. Hapo tu ndo tunaanzia. Kwa sababu hapo, kwa sababu wewe hujui kudeal na emotions zako na hormones zako. Huwezi enda uambie mom, hey mom, mimi bidhe kuna venye nasikia kuteka. Eh mama, unaambia utaenda kumwambia. Alafu mkiwa hapo, mkiona sijui movie hapo watu wanaanza kukisiana, kila mtu ako ina dilemma. Mzee wako ashachukua simu. Unasikia hao wameanza kuuliza na uliayon gari. Lakini gari nafaa kupigwa pasi saa ngapi? Kasaidia. Unasikia bwe aka news size ni saa news weka change hapo haraka. That is the issue kwa sababu unamfukuza kuona the same thing. The reality of what he's going to do. Kwa sababu eventually ataoa. Na hiyo kitu atafanya. Exactly. Alafu ukikosa kumwambia story ya sex, who's unajua sisi tume kwa tukiambiwa sex is a bad thing. Sisi tume grow up kujua kutoka mbinguni. Exactly. Sex ni appropriation. Hiyo tu ndio kitu tunajua. Kwa sababu nikiongeza hapo kwanza. Nimeona Jose amecheka ni kama kuna kitu anataka kuongeza. Hiyo issue. In fact mimi niliambiwa ya kwamba nilianguka kutoka kwa ndege. Uliambiwa hivyo. Supermarket. Sisi wetu ndio supermarket. Ndio supermarket. Ndio supermarket. Ndege ilipita nikaangu. So nika imagine vile nilianguka. So mpaka nilikuwa nikiona ndege. Na unasema ile juu nionekana kuna mtoto. Lakini sana sana unaona yeye wazazi walikuwa wamezoea ni supermarket. Uliambiwa supermarket? Eh, quick mart. Na nyinyi mliambiwa wazazi quick mart. Ni kwa wazazi wanasikianga hiyo aibu ya kusema penye ukiwa mdogo. Juu hata maybe wanashangaa sasa nikianza kueleza huyu penye alitoka.
ataelewa aje. So hata ukikuwa mkubwa bidii supposed to talk. Kuna generation ya squeeze. Mtoto anatoshana hivi wa class 2 anajua kwenye alitoka. Yeah. Sasa nakwambia hili nyinyi mliambiwa mlitoka kwa duka, supermarket, wacheni niwaambie mali mimi nilitoka. Mimi niliambiwa wewe tulikutoa kwa soko karibu na cabbage. Sasa niko nashindwa. Mimi na kadi. So viewers back at home, naona kuna watu wengi na cheki mpaka kuna Ruth Wangari pia ana watch anasema show iko sawa sana na tumeonea vijana. Naona pia kuna jamaa anajiita Ken Mwangi pia anasema pia vijana tumeachwa nyuma sana, na naona pia message mingi za watu wa Facebook na vijana sauti zetu zimeanza kusikika. So viewers back at home, leo tuko na game hapa na tumeiandalia, ndio Suzia anapika hapo tunaongoja hivi. So before that we are going to take a commercial break and listen just one song, na tukirudi Suzia atakuwa ametukarangia game yake alafu kisha tucheze tukimalizia. Hello viewer, the woman is burdened so much such that they don't have time for themselves. If you don't go after what you want, there's going to be hurt, there's going to be disappointment, there's going to be regret, there's going to be let down. I love people. People will always have a view. They will always have an opinion. Whether you like it or not. It's always there. People will put you in a chamber. You have to love yourself first. I'm not that person. It should come from deep conviction, and I'm talking about conviction. I'm not talking about emotional giving. Then that should pose a big problem. A man won't handle that. They will just run. Families break. Marriages don't exist anymore. There's so many people out there pretending like they don't have the problem. Mm, pretending like their relationship is not on the rock. What was that? That's nonsense. Get lost. No. I think that is wrong. Go ahead, tell me. I'm waiting. Who questions you? I'm moving on swiftly. Moving on swiftly. On. It's pleasurable. No one gets there without trials. Yeah, you've got to. It's the way life is. Your greatest ability is possibility. And this is G Radio. And this is G Radio. Welcome back to G Radio. This is where we always talk about everything. Conversation, Leo, it was all... we were talking all about the boy child, lakini sahi... tuko na game kwanza tutulie kiasi. Tuko na game tutulie kiasi. Lakini game ya leo ni rahisi sana. Inaitwa what if. So what if, for the viewers who are at home, if you are not like familiar to this game, ni ambayo nitakuuliza like what if you are something, like for example, what if your nose was here? Sino kama nimekuambia zako zikwambia. Like sasa unatuambia what if it was here ungefanya nini? Eh, ningekuwa big G. Hey, so okay, so ya kwanza, what if you are at a bank and robbers came in, wakaingia, what would you have done? Singekuwa hero, ningecooperate. Ninge lie down. Hakuna za ni kwa hero. Alafu ni daddy. Hai. Hata kama ungeko na girlfriend hapo tu kando yako. Eh? Uwezi nini? Akae na mama yake. Nini oga waliwawa. We, hata mimi nalala chini. Kulala chini. Mkei kwa kuinua mikono juu zote. Hakuna mwenye anaweza simama. Yaani, ndio kwa hero ya Jose anakaa kusimama. Na hata utaikuwa ni kwa. First. For the legacy ya ni kwa example na ni kwa as one of the legends, mimi ningechukua action ya as a hero. Ningefanya nini alafu ukose kwa legend? Ndio nasema at least one time, hata kama sitakuwa in case nipatane na one gunshot, lakini nilikuwa na wengine wenye watabaki watabaki na something ya kusema ya kwamba this person too is a what I mean in the story. What I mean in the story. Assume hivi police wa come watuokoe, then tulikuwa tunajaribu, imagine wewe unajita aman, si ndio? Na unajaribu kuhepa hii situation ama kutorokea inoma, si ndio? Then police wa come wa rescue. Utasema nini kwa watu wengine? Hata kama kulikuwa na kama watu hii. Exactly. Na umse ya kwa moga. So at least, mina fikiria, ni poa kustand out. Anything can happen. Sawa, ngojea haya. Wacha niulize, yangu ni rahisi. Wacha nianze na Timo. Timo, wacha nianze na wewe. Hii ni rahisi. Wanaume msini angushe, kuna kitu tunategea nisikie. Men, ngojea ni tusikia haya Timo. Vitu tatu lazima ufanye ukiamka. So,
kukula, kwenda choo na bidhaa ya kuoga. So ukiamka unakula. Thanks. Kuna kitu nimesikia yenye nilikuwa natamani kusikia. Like kukula hapo tuko Werimo, three things you must do when you wake up. Obviously uko melala. So utafungua macho, utatoka kwa bed. And then uende choo kwanza. And then sasa urudi ujitarishe uende zako. Hizo zote nitaka. Basi. Ngojea, kuna kitu haja mention, kuna kitu tulia, kuna kitu lazima tuwatoe makosa. Jose. Vitu tatu lazima ufanye ukiamka. First nafikiri ni kujua uko uko poa. Kujua kwanza uko poa. Secondly, sometimes unaweza kufikiria kuhusu leo itakuwaje. Hiyo ni hiyo, lazima ufikirie kuhusu leo itakuwaje. Third inalingana na vile ile situation ulikuwa nayo. Ya tatu kind of kama ulikuwa kama tuseme ulikuwa una plan kufanya something ukiamka. Tuseme unaweza kufikirie ku ama ku pray. Vitu tatu lazima ufanye. Mimi okay, ya kwanza nikishamka nenda Instagram kuomba. Instagram. Ya pili kuchukua simu yangu kawaida niangalie kunaendelea nani DM kunaendelea je dunia dunia inaendelea je. Alafu ya tatu kuoga. Simuuliza tu tatu, simamia hapo. Watatu tu wameguza mahali nilikuwa nangoja. Hao wengine hakuna mtu anaoga akiamka. Ni tu kuoga. Unajua sasa umebakia matatu. Kuoga si hiyo. Wewe amemalizia kuoga. Umemalizia kuoga. Pia mimi ni kuoga. Hao watatu wakishaamka after kukula na kujua mali. Wanapenda tumbo zao. Unajua ameuliza. Ameuliza. What if you woke up and discovered you're the only person on this earth? I think the first worry itakuwa nayo kuliendaje. Sawa, sibaki hapo kuliendaje. What happened? Si ndio, hata mimi nitajuza wengine wako wapi. Wameenda wapi na mbona nimeachwa? Mimi honestly nakuwa na tamaa moja. Walai ya kuwahi kimbia nikiwa naked. Na siwezi. So hapo ndio solo, si ndio? Sitafanya kile tu sijaifanya. Anyway. Nezena nikitest chakulea kila tribe na kila viewers back at home naona pia time yetu imesonga sana. Nilikuwa na moja ya mwisho lakini najua tutashinda hapa, so ningependa tupeane parting shot kwa sababu pia producer ananikimbiza kwa sababu ya time, kwa sababu ya kijana ambaye ako hapo nje mwenyewe anashindwa maisha yake kwaje, si ndio? Tunatumwe encourage hivi, unaona, in the next 1 minute tukiwa tunamaliza. Acha nianze na Timo. Mimi niko na tu vitu tatu. A wise man never said nothing. Alafu no, a wise man once said nothing. Alafu ya pili ni boys are not useless, they only use the less. Alafu ya mwisho. What a man can do, a woman can do better. Sijui na msichana ametembea na mkokoteni shirtless. Thanks. Wacha sikia Wairimo. Wacha na nayo, hiyo ni ukweli. Wairimo. Okay. Mimi naweza sema hivi. Mwenye mko nyumbani, our parents, wacha tu support by child. Wacha tumjue ni nini hiyo inamsumbua. Wacha hata unajua tukigoja tuongelesha, hata wewe tuongelesha, wacha tumpate. Tumwambie niambie nini nakusumbua. Wacha tumpate. And then if you don't have that person when you utaendea kwake, iko organization, join those organization and then don't be well, sawa. Usikue evil minded ama usikue yani open minded, usikue idol. Engage with something, because you can engage. Once you engage, you will learn something and you gain something, na hakuna venye utaanza kuambiwa oh uwezi kuwa independent nini. So just say utasemaje? For me, last but not least, I think ni boy child. Kwanza kwa government. Government pia ichukulie serious the boy child, na isimu degrade kwa vitu mingi katika society. Ijaribu pia kumfikia, kwa sababu ukiangalia saa hii many boy childs wameingia kwa drugs, kwa so many things ambazo si poa. So government pia itafute the way kwanza ya kuwaleta
karibu. Mm-hmm. And through this I think na pia wazazi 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 wa consider boy child na wamwangalie na wampe hope kwa maisha, and I think through this it future ya boy child itakuwa poa. Sawa sawa. Well DJ. Viewers, guys, thanks so much kwa kukuja. Tunafurahi sana. By the way, it has been amazing. Na Timo leo mimi sijui wewe sijui tutasema. Mimi kwanza bila memalizia hapa na tutaonana kani. Story. So viewers back at home, thank you so much for watching G Radio, the amazing show in the 254 hapa tu ndani ya GBS TV. Tumefurahi sana na I hope pia mzazi mwenye ako nyumbani, tafadhali kama uko na mtoto wa kijana, usingoje mpaka wakati unaona anateseka ndio uende kumsaidia. Natumai pia utachukulia jukumu kama mzazi, uende kwake pia muulize ana taabu gani. Sana sana mzazi mwanaume, tafadhali men, please go talk to your son, let them know what is life. Usi ngoje mpaka siku yenye itamsumbua ndio umwambie, nilikuambia na huko imwambia, si ndio? Yeah, sure. So sijui Suzi utawaambiaje, kwa sababu nacheki pia producer anasema tumalize those kwa nataka ishe. For me nitasema like pia I think NGOs ku support boy child zinafaa ku increase because nowadays unasikia tu girl child. So like the society will increase the NGOs that pia the government ifanye something. Yeah, so that's what I can say. So for me mtanipata pale Instagram at Suzi_Kimanja. Kama kawaida. So thank you so much viewers, it has been a pleasure also having the guest ndani ya nyumba, na pia nyinyi wenye mko nyumbani, wenye mmekuwa mkiwatch. For me nitasema tumalizia hapa. Remember, if you want to come here, unataka pia kukuwa kama guest, remember we have our SMS line 2114, our Facebook page GBS TV Kenya, na kama unaogopa pia kwa Facebook page yangu account ni Isaac Tabitha. So let's meet same place same time right here. Till next time, I've been your host Isaac Tabitha. See ya. Bye-bye. Hello, viewer. The woman is burdened so much, such that they don't have time for themselves. If you don't go after what you want, there's going to be hurt, there's going to be disappointment, there's going to be regret, there's going to be let down. I love people. People will always have a view. They will always have an opinion. Whether you like it or not. It's always there. People will put you in a shame box. You have to love yourself first. I'm not that person. It should come from deep conviction. And I'm talking about conviction. I'm not talking about emotional giving. Then that should pose a big problem. A man won't handle that. They will just run. Families break. Marriages don't exist anymore. There's so many people out there pretending like they don't have the problem. Pretending like their relationship is not on the rock. What was that? That's nonsense. Get lost. No. I think that is wrong. Go ahead, tell me. I'm waiting. Who questions you? I'm moving on swiftly. Moving on swiftly. Right. 'Cause no one gets there without trials. Yeah, you've got to. It's the way life is. Your greatest ability is possibility. Do you thirst for sport in action but you can't get it? Well, we got you covered. Your latest rugby scores? Join our prediction center for an in-depth review of the soccer matches. Local and international boxing bouts, breathtaking feature stories from our sports person, tennis, and much more. Sportsugu brings you the hottest debates from our analysts and fans. Are you really a sports fan? Then, don't forget to join the Sportsugu team every Monday only on GBS TV. Sportsugu, your home of sporting action.